Basi, asante sana Pash. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Prime Cabinet, viongozi wengine wakiongozwa na governor wa area hii, our colleagues are members of parliament led by our able leader of majority Chungwa, na viongozi wengine wote na kanisa hapa Kimana. Bwana Yesu asifiwe. Mrs. Yesu. Basi mimi sitakuwa na mengi. Pia nataka tu kusema nimeshukuru, nimefurahi kuwa hapa na nyinyi, kuja pia kusaidia nyinyi kukaribisha Mheshimiwa Rais na kuja kuabudu na nyinyi. Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana hasa tukiwa watu wa Man Nation, kwa sababu upendo wako umeidhirika kikamilifu ya kwamba wewe ni mtu unatupenda, unatujali. Na mara kwa mara wakati wowote ambayo tumeweza kuja tukiomba kitu chochote umeweza kutupatia. Tayari mheshimiwa hapa speaker amesema mambo ya Mbozeli, watu wa Kajiado walikuomba tukiwa kule Narok na ulitupatia, na tunasema asanti. Kule Samburu juzi tumekuwa huko, waliomba mambo mengi, na kati ya hizo ilikuwa sub county ya kule Losuk na walipata, na kwa niaba yao tunataka kusema asanti. Watu wetu kule kutaka kule Baringo Iltamus, ambayo wamekuwa wakiongea na kulia mara mengi, walikuomba kando na mambo mengi ambayo waliweza kukuomba, walikuomba sub county na walipata, na tunataka kusema kwa niaba yao hapa tukiwa Kimana asanti sana. Na hata kule Narok, of course, tumekuwa sisi kila wakati tuko na wewe na tumepata mambo mengi. Nataka kusema hivi. Loma asai meata ito nyorake maibai. Eseba aneme seba. Ormuje sidai yake oshuku ormuje sidai. Isidaine lakie ginyo sidaine. Ore le kitolang. Nedo nyorayu meata ndogi nikito umanara nikita lainye. Nairkasin kibore tanando kiting nikito muno nikinoto melimuno yu paga ada donyora ke mai bai tenelo duang garana omo sininye yok mai sho amisho ninye yok ngolong nikito muno ane meseba noro longani linyor ni megelak yang kawo e ara sai ladin le nyana le ro nederi kore ne ata program ya serikali na ninjite kelesa Pera majolo show, ligiti siyo katua. Kia ata program ena ninjojo affordable housing. Kia ata ndogi ningidoro na josha, chief, ndogi na jotaiva, taiva care. Ogulie kuumoku. Kio umoni ndagiro lo show. Enyi zoma ibongakia nose ene nyanga uope yetu marana mata yo. Kiti siyo katua kuro lo show la maa. Na kayu nikijo nji na makoro. Ure kila 2013. 2017, 2022, wale nakura ango oru maasai, eora kena ake. Kincho oyo dinye sabu koshi ake. Olewa maasai ake toonke pa. Mikindu rarapo kena apika sanduku ishene. Ia. Wale nemusha ai. Leloro tungani layo jui pash. Najua pash ni kijana barubaru. Nani rafiki wangu, najua hata ametoa msichana wake bibi yake ametoa Narok. Na ni kijana mzuri. Lakini mara mingi kule bungeni tukijaribu kupanga mambo ya kusaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu vile ametupenda kupitisha mambo bili ya bunge, anasema nyinyi watu wa hapa Kajiado sau na Kimana ndiye mnamwambianga apige kinyume na mambo ya serikali. Kwa hivyo ni uongo. Kwa hivyo mwambie aingie barabara au ingie mambo ya serikali. Basi pa sasa una mambo tena. Kwata tuipige tuingie katika. Haya, mpigeni tongo ya makofi. Haya, tunaomba tupatie Mheshimiwa Sunguya aweze kuwasalimia.